Ha, asante sana, fantastic. Niko hapa na mtu wa jeans. Yeah. Mimi kitambo nilikuwa nafaa jeans huku chini peke yake. Lakini wewe umeamua ufae kwa kifua. TikTok unaendelea aje? TikTok iko fiti. By the way umeingia huko? Nilikuwa napita pita huko. Participating ya jina yako ndio ilinitesa. Llewellyn. Sawa sambamba. Mtu akitaka kufika huko penye umefika 120 28,000. Anafaa afanya aje labda? Post content yako na ujiamini na ukuwe consistent. Kila siku achilia videos kadha. Unalianga tu, oh, pimples guy, cancel hiyo. Guy atakuwa uso niko na wrinkles nini? Jiamini. Rusha ukiendanga. Yeah. Asante sana. Mimi nimemaliza. Situonani? Kabisa. Kiupi chafati, ni social media user na ni muoka kwa uso.